Huo ni msemo wa kijana ambaye nimesimama naye pembeni. Kiukweli anapoingia uwanjani na kusikia sauti hiyo basi husababisha makubwa. Na kama kawaida yake siku ya leo ndani ya dakika 15 ambazo amewahi kuingia akaleta mabadiliko katika mchuano wa leo na kusababisha mpira wa leo kuweza kuishia moja moja. Tungependa kusikia kutoka kwake kwanza experience ambayo ameipata ndani ya dakika hizo 15 ambazo ameshiriki katika mechi ya leo. Ndugu yangu, habari ya leo? Nzuri sana. Katika mechi ya leo wewe kama wewe umepata fursa kushiriki katika dakika hizi 15 ambazo umeingia, umeuona aje mchuano wa leo? First half niliona ilikuwa ngumu kidogo. Ndiyo. Lakini sasa makocha second half wakabadilisha position na sub. Na hizo sub niliona ilikuwa poa tu. Ushindi wa leo ama matokeo ya leo, je, kwako wewe ulikuwa umetarajia kuyapata? Ndiyo. Manake ilikuwa sitaki wa jamaa watufunge kabisa. Okay, una yupi ya kutuambia ama kwa faida mpenzi mtazamaji wa Good Hope Online TV, unamwahidi nini katika mechi ambazo zimebakia kufikia saa hii? Nawaomba mashabiki zetu watulie, manake saa hii tunaenda kushinda game zote. Hatuta lose, tunawaahidi hatuta lose kabisa. Tunawapatia matamanio, game zote tutashinda. Asante sana kijana wangu, kijana wa Good Hope, machine kali, machine ambayo ukipatia mpira ama ukipata nafasi inasababisha. Sasa zidi kuwa nasi ili tuweze kukupatia updates kamili ya station yetu, station nambari moja, station bab kubwa, station ambayo inakupatia masuala yote yanayohusiana na sport. Kufikia saa hii tunaambiwa kwamba vijana wa Kisauni combine wameweza kuibuka ushindi katika finali ya leo, na ambapo walikuwa wanachuana na vijana wa Mvita combine. Kumbuka hii ni soka Kisauni, soka nambari moja, soka ambayo inazidi kukua kila kukicha. Zidi kuwa nasi ili tukuweze kukupatia faida kamili ya kuhusiana na sport. Kumbuka mbele ya kamera sio mwingine, ni mimi wako DIZL Diesel the presenter, the fastest growing number one presenter county 001. Ntakushuuut.